Mugavana abwe county ya Kisii Paul Simbarati nigo abekire amaganio abosi umora ibwense Dr. William Samoei Ruto ekaragendrete ne taro asorongo rwagusi gukona sensemo entangani ya nyangeni nyalibali chache iyo waikerana ase county ya Kisii nigo gavana Simba aganirie gati yabo oko galeigwa wepare ya Kisii-Sotik kurwa libaga liomorobelio o Kenya UK Alliance kogendera gatia yanda mange Job Ongaga na roboti urwa sinchira yobo ikiran. Eta rentangani kurwa somura ibuense ya Kenya Dr. William Ruto gochoro gongorwa gusi yesoko choro westre kari yobo mwye buatireneti abarai kurwe kia magia ODM wa somogo kona omochengo ene kigwa kubwatikana no bomobo no nyankuru asorogongo rwagusi namagaga yugotara chinse moibire county ya Nyamira Nigumurai Dr. Ruto, emagaroba ya nero, aikira na sensemo ya nyangeni, yura sewodi ya birongo, ebunga nyari wari chache meye county ya Kisii. Asali gani wano mugava na buwe county ya Paul Simbarati, amona vara ibande. Mheshimiwa Rais, nataka ni mkaribishe Kisii. Najua tulikuwa Nyamira, mimi kama msemaji rasmi wa umo Kisii. Nataka ni mkaribishe hapa, nikwambie jisikie nyumbani. Tunashukuru sana umekuja kutembelea sisi hapa Kisii na tunajua kuna mambo mengi ambayo una launch na kesho tutakuwa kule kwetu. Tunakushukuru sana kwa sababu ya maneno ya stima. Asa chinkwa na chia yomu gavana kusorogo tangani ya ruwako chia somo nene wense nuko gari igwa uepare nene ya Kisii-Sotik. Hivyo kando ni mibaso kwa na imenge kwa na kigwa, wenata kwa ngu ya obosombi nobo nchuli ya orogongoru wa Kenya ya irianyi na bosongo. Hii barabara ya lami kutoka Sotik mpaka Kisii imeua watu wetu sana. Tafadhali tunauliza kwamba kupitia parliament kama utaweza tafuta pesa kidogo ama utafute muhisani uweke toll. Ipite tu kama ni kama ile ya Nairobi wakusanye pesa wajilipe lakini tusaidie maisha ya kila mwananchi ambaye anatumia. Oigo ni gumugava na rugo sababu chia se Dr. Ruto go ancherogo siro kurua sense ya UK. Yeye arenga ange gutenena obwagati bwenye gitari na bwenye skuru ya Megeli yoje bwenye gitari asense mo anyosia iyo kurua bwegeria no bwenye gokonya abantu bensemeye. Tuko na ile plan ya Kuka, Kenya UK Health Alliance, ambayo ingefungua eneo hili mpaka Tanzania. Najua unatafuta pesa tafadhali, wale wangwana wa UK wamekubali watatupea hiyo loan, lakini hiyo loan tajipanga vile vya kulipa ni 40 something billion. Kwa sababu ya hapa na usia, tuweke hospitali hile na college hile, niposa na sisi kutengeneza city pande hii. Mwa wanga tokolewa hivyo. Asensemo yende ni gomugava na radio murobirio obo goetera omuraibu ya kiamagi ya ODM. Usire serikali ye yobono ya manyaka nirebu na broad-based government. Kurindebu na opposition mbache kogendara kuligiri ya obo koreli uwe serikali yeye. Mimi nataka niweke habari hii wazi. Sisi wana ODM atuko katika serikali ya Kenya kwanza. Sisi tunashirikiana na Mheshimiwa Rais. Mimi kama deputy party leader wa ODM nataka nimwambie Mheshimiwa Rais kwamba tuko tayari kufanya pamoja na wewe kazi tupeleke mbele. Tukifika tunyoroshane. Waribandi kati ya baba jumbe bagusii ni kwamba gokeire taro yo murai Dr. Ruto watebani ko barachi kumusira asengencho ya magendero. Asante sana kwa sababu ya broad-based government. Kwa sababu hiyo, hata mimi nataka kuplay my small role ili tukusupport, uunganishe Kenya ili tuende mbele. Asante sana. Taro, yomurai buwense ya Kenya Dr. William Ruto, nigero vire kugandari tukori ankyo,
kirara igore amagenderero na kolonch ebintu au au asechi nsemo au au ase e county ya Kisii gati yawe bunge ya Nyaribari chache, bunge ya Kitutu chache north, bunge ya Kitutu chache south, bunge ya Bonchari na Boigo e bunge ya Kitutu Masaba. Kurupatiria etaya television kurwa se county ya Kisii, iletaria na job ongaga.